Habari. Jina langu ni Dr. Gwantwa. Leo tutatazama video kuhusu suala ambalo linafanyika sana hapa nchini kwetu na limezoeleka sana. Suala hili huwa lizungumziwi, lakini lipo kati yetu, linaharibu maisha yetu sana na pia limesababisha hata vifo. Suala hili ni ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni shambulio la kudhuru mwili, fikra au kijamii ambalo anafanyiwa mtu fulani kutokana na jinsi au jinsia alionayo. Hii inahusisha unyanyasaji wa kingono kwa watoto, ubakaji, unyanyasaji majumbani, ndoa za mapema na za lazima, unyanyasaji wa kihisia na kuwakataza watoto wa kike wasipate elimu. Kutawaliwa ama kunyanyaswa nyumbani, kazini au mashuleni pia ni ukatili wa kijinsia. Wanaume na wavulana wanaweza kuwa shabaha kubwa ya ukatili wa kijinsia, lakini wanawake na wasichana ndio wanaoathirika zaidi. Ukatili wa kijinsia hufanyika sana na umezoeleka sana. Kote duniani, mmoja kati ya wanawake watatu ameshawahi kupigwa, kulazimishwa kufanya mapenzi au kunyanyaswa kwa njia nyingine. Huu ukatili hufanywa hasa na mume wake au ndugu wengine wa kiume wanaoishi hapo nyumbani. Ukatili wa kijinsia hufanyika kwa kificho. Ukatili dhidi ya wanawake imekuwa ikiitwa ni haki ya binadamu inayovunjwa sana na kutotambuliwa duniani. Ukatili unachukua aina mbalimbali, lakini kukosekana kwa usawa wa kijinsia ndio chanzo. Ukatili wa kijinsia unatokana na jinsi wanaume na vijana wa kiume wanavyolelewa katika makuzi yao. Sio kwa asilia. Ukatili wa kijinsia unawapa wanaume uwezo na umiliki. Ukatili huu wa kijinsia umekuwa ukishamiri kutokana na utamaduni wa kukaa kimya na kukataa utu, na matokeo au matatizo ya afya yanayotokana na ukatili huu. Aha, jamani, habari yako? Nashukuru, nimeamka salama. Za kwako? Nzuri, za siku nyingi. Nzuri, za kupoteana? Sijakuona. Ah, shughuli za kimaisha. Ni nyingi na mihangaiko mingi. Basi leo nimefurahi kukuona. Unafaa kuniona? Ndio. I said, jamani, mbona umeficha mkono? Mkono huu hauna shida, nilikunja kunja kidogo kwa ajili ya mapito mapito. Sasa naona nifunike kidogo ili upate joto. Mbona mimi naweka mikono yangu? Mbona umeficha mkono jamani? Mkono nimeuficha kidogo kwa sababu ninapenda sana mikono ikae ndani. Ah jamani, kama mama wa nyumbani. Tuone jamani. Kuna nini? Mbona nilipata shida? Nilipata shida kidogo. Mbona unaoficha ficha ili watu wasijue siri zangu? Nini? Kwa sababu nilipata shida. Nilipata shida kidogo, nilikuwa na deki. Nikateleza kidogo. Jamani, pole. Mbona tu kama nilipata shida kidogo. Yaani nilikuwa napita pita hivi kwenye sakafu. Nikifanya usafi ndani ya nyumba. Mbona naona kama una yaani hauelezi vizuri jamani. Nitaeleza vizuri siku nyingine. Yaani ni mambo tu ya kawaida. Ni kawaida kwetu sisi. Jamani, pole sana, pole sana. Nashukuru ndugu yangu. Pole sana. Ndio maana naoficha ficha hivi ili hata angalau majirani wasijue siri zetu. Hapana, lakini vizuri kusema. Usinyamaze. Maana sasa kama sisi ni marafiki, unatakiwa unajieleza kwangu kwa marafiki. Unasema usinyamaze. Lakini sisi wanawake wa Kiafrika tulifundishwa na kina mama kwamba hata unapopata shida ndani ya nyumba yako uwe na siri, usiseme ovyo kwa watu ili usije kumkwaza mume wako. Kwa hiyo ni mama na nivumilie. Kwa hiyo ile jambo linahusiana pia na mume wako. Sio tu kuanguka kwenye sakafu. Hapana, hiyo sakafu tu nimeona nifiche kidogo ili angalau habari zangu zisiwe zinajulikana kila mahali. Maana tuliambiwa tu watu wa siri. Tuwe na siri, usinyamaze. Siri itakuumiza. Ukiumizwa usinyamaze kimya. Unamshirikisha rafiki yako
ili tuweze kusaidiana, tuweze kushirikiana. Haki yako ni kusema, usinyamaze. Si ndio maana ninaufunika mkono. Kumbe ni vizuri kuweka wazi mtu akijua ili akuweze kusaidia. Sawa. Sasa unajua huu mkono nilipata shida kidogo. Nilikwenda kutafuta mahitaji yangu huko nikapata kibarua. Nikaanza kulimalima kwa jirani yangu mwingine mama Eva nikatoa viazi. Kwa hiyo ikafika mpaka saa moja ndio narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani baba amerudi matembezi. Aliporudi matembezi akaniambia unatokea wapi? Nikamwambia natoka kutafuta tafuta maisha ili tupate riziki niwape watoto chakula. Basi sijakaa sawa, nimeinama natoa mzigo tayari akaanza kunipiga. Kanipiga akanizungusha mkono hivi, basi mkono akaukanyua ukavunjika. Ndio maana sasa nimeenda hospitali. Nikifika nikawaeleza nimedo ukawaambia umedondoka kwenye sakafu ili nisije kuharibu ndoa yangu. Nikaficha siri. Kwani ukuondoka? Niliogopa nikisema kwa watu wengi kwamba hata majirani zangu nitakuwa labda na mkosi mume wangu vibaya. Nikaona nifiche siri kama tulivyofundishwa wanawake wa Kiafrika, hata ukipigwa usiongee. Nikaona nifiche siri. Jamani pole sana. Hiyo nilivunjika sehemu hii hapa ya kiungio. Na hapa. Jamani pole. Ukaona pole sana. Usiwe unanyamaza. Unatakiwa kusema. Kuumizwa sio vibaya. Ndiyo. Lakini unatakiwa kusema. Na hata sio aibu. Sio kitu cha aibu. Ni kitu cha kusema. Unamweleza rafiki yako. Unamshirikisha. Ili watu waweze kusaidiana. Asante na kushukuru. Asante sana. Nashukuru sana kwa sababu nimepata kitu ambacho nilikuwa sikifahamu katika maisha yangu. Umeniambia kwamba ulipigwa na mume. Ndiyo. Ni mara ya kwanza kupigwa? Hapana. Sio mara ya kwanza. Hata siku zilizopita nilikuwa ninapigwa. Nikipigwa tulifundishwa na kina mama zamani kwamba hata kama unapigwa sisi wa Afrika sio vizuri kusema siri. Kwa hiyo tuvumilie. Kwa hiyo mimi Afrika nilikuwa ninavumilia tu. Kwa hiyo ulipigwa ulifanya nini tena ukapigwa jamani? Wakati wa siku hizo za nyuma kabla ya ya habari hii ya mkono nilipigwa kwa sababu yani hata kusema tu jamani, wala usiogope. Napata shida kwa sababu ndio, lakini sasa nieleze bwana. Naogopa kusema maana. Tuliambiwa tusiseme. Sema. Mimi ni rafiki yako, nieleze. Ngoja nikupe siri. Na wewe itakuwa ni siri yako. Ni siri. Mimi nita yani sitamwambia mtu. Basi usiseme. Mimi nilipigwa kwa sababu nilikuwa nimekwenda kufanya kazi zangu za kutafuta tafuta tena. Sasa nikirudi nimechoka. Mwili umechoka, nikilala kitandani nalala moja kwa moja. Siwezi hata kushtuka kwamba nimeolewa. Basi sasa yeye akija ananishika kwa nguvu. Akinishika kwa nguvu ananilazimisha tendo la ndoa kwa nguvu. Siwezi, tunagombana. Kwa hiyo vile kujitetea ili nisifanywe lile tendo la ndoa kwa lazima, basi napigwa. Napigwa mangumi, napigwa na geuzwa kwa nguvu. Basi navumilia. Pole. Ni mwanamke sasa niliambiwa nisiseme hizi habari. Basi kwa huruma tu, wala sio aibu. Unataka usione aibu unasema. Tuliambiwa tusiseme hizi habari zetu. Tuvumilie wanawake wa Kitanzania, wa Kiafrika. Ukiongea ongea utatoa siri zako nje. Kwa hiyo mimi nilikuwa navumilia. Nipigwe, nivumilie. Kwa hiyo uliwahi kulazimishwa tendo la ndoa ukapigwa? Mara mbili. Alafu sasa umeenda kutafuta chakula cha watoto, umepigwa ukavunjwa mkono. Ndio. Alafu tena nini tena jamani? Yaani wanaume. Sasa wanaume ni mume wangu, inabidi nivumilie. Inabidi uvumilie. Na sioni kwamba nitapata wapi msaada. Na kingine, kuna siku moja pia alinilazimishia kwamba nisiende shambani, nibaki hapo nyumbani kuta, nilazimishie tufanye tendo la ndoa. Kwa hiyo nilirizika, nilipona ni shida kugoma goma nikapigwa. Kwa hiyo nimepigwa kama mara tatu. Jamani pole. Maana ninachoka. Yaani ninachoka, hata kulala nachoka.
Yani hata nikiona mwanaume naogopa sana. Sasa nikuulize. Hivi wewe unaona ni sawa kabisa kupigwa? Hivi unaona ni sawa sawa kabisa kupigwa kulazimishwa tendo la ndoa? Hivi unaona ni sawa kweli? Mimi nimeona ni sawa kwa sababu kwetu Afrika tuliambiwa na mama ni sawa si wanawake kupigwa wa Kiafrika. Kwa hiyo niliona tu nivumilie ni sawa. Jamani, kwa hiyo ni sawa kabisa kuumizwa. Ndio maana hata saa ile nilikuwa nikificha mkono ili usijue hii siri. Yaani nivumilie. Lakini nikaona nivumilie tu ili usifahamu habari zangu. Yaani sikujua pa kukimbilia. Hivi kweli mwanaume anataka akulazimishe tena ndoa. Ufanye kazi zote kama hivi wewe ni mwanaume amekuwa kama mwanamke au wewe ni trekta? Mimi nafahamu kama mimi ni trekta, yani nitafute ni aje ale nikileta hela na ninyang'anya na kwenda nazo kwenye matembezi. Ananifanya mimi trekta, yani ananiita kubota. Ile trekta kubwa inaolima inaitwa kubota. Basi mimi anasema ni kubota tu, nimekuoa hapa. Kwa hiyo fanya kazi mimi nile. Basi wewe sio trekta, wewe ni mwanamke, una haki za kibinadamu. Ndiyo. Una haki ya kusema, una haki ya kuongea na rafiki yako ili uweze kusaidiwa, usinyamaze. Wewe sio trekta. Mimi niliona nifiche ndio nitapata msaada. Usifiche. Ili nisitoe siri zangu. Usifiche, unatakiwa useme. Hivi ni sawa kupigwa kweli? Uumizwe jamani. Mwili wangu wote umekuwa na majeraha, mkono. Kwa hiyo sio sawa. Saa upendi hata tendo la ndoa, umechoka kwa ajili ya kuhangaikia maisha. Unatafuta upate riziki, watoto wapate, unapigwa. Sasa sijui ndugu yangu kwamba hapo nitafanyaje. Yaani lakini kweli wanawake wamekuwa trekta. Nimekuwa kubota kama mimi. Hata mtani wananiita yule kubota amepita. Nimezoea kuitwa kubota trekta. Linalohangaikia maisha, mume amlishe mume na watoto alafu apigwe. Niliona kama ni sawa kwangu. Hapana. Ndio. Hapana, sio sawa. Sio sawa. Mimi nafikiri sio sawa mtu kuumizwa eti Sio sasa, sawa mtu kuumizwa. Sasa kama sio sawa kuumizwa, nitakwenda kuishi wapi? Watoto unao? Ndio. Lakini tutaongea baadaye kwamba utafanyaje. Lakini wewe mwenyewe umeona kwamba sio sawa kuumizwa, eh? Ndio, nimeona leo baada ya kukupata wewe. Nikukutana na ndugu yangu wewe yani rafiki yangu, nimefurahi kweli. Kwanza kuna jambo fulani umenifunulia. Nilikuwa sifahamu kwamba kumbe mimi naitwa mwanamke. Mimi ni mwanamke, natakiwa nikae na mume wangu katika pendo. Tupendane, tuheshimiane, turiziane hata mambo mengine. Usilazimishe. Kumbe sio lazima nikiwa nimechoka aniambie taratibu mke wangu. Mnazungumza, mnapendana. Kwa hiyo sasa sio vizuri uumizwe, unatakiwa mzungumze naye afahamu kwamba wewe ni mwanadamu, unatakiwa kuumizwa na mimi pia. Sawa kabisa. Lakini pia usinyamaze. Usinyamaze kabisa. Wewe unasema kwa rafiki, usinyamaze. Hilo ndio muhimu sana katika haya maisha ninayoishi. Nimefahamu sasa. Kwa hiyo labda nikuulize swali. Nikitaka kwamba nisipigwe, labda nichukue hatua gani? Basi sasa hatua ya kuchukua ni kutokunyamaza, ni kusema, kushirikiana na mwenzako, usione aibu. Yani nitoe ule ukimya. Utoe ukimya, uvunje ukimya. Kikwete alisema vunja ukimya, sema rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesikia redio. Sasa nikisikiza tu kwenye redio vunja ukimya, mimi najua ni ukimya. Tumeambiwa tuvunje ukimya. Mama Salma Kikwete, rais, mke wa rais wetu, anasema vunja ukimya, uwe na kuongea na wenzako, useme ili useme upate kupata mengine mapya. Sema uvunje ukimya. Asante. Asante rafiki yangu, nimeelewa kwamba kumbe nikipigwa nikinyamaza naumizwa. Unaumia. Kumbe nina haki. Una haki ya kusema. Hilo nilikuwa sifahamu. Nimeshukuru sana kwa siku hii ya leo. Hata uliponitembelea. Jamani, yani Bwana akutie nguvu hata siku nyingine tena tukutane. Asante. Nimefurahi sana. Kuona kwamba kumbe ninatakiwa nikipata matatizo ya nyumba yangu Kiafrika nikipigwa, nikimbie. Uvunje ukimya, niongee na wenzangu. Kama sijui pa kwenda wenzangu watanionyesha. Atakuelewa.
kuweza kama wewe bwana bwana akubariki nilikuwa sifahamu mimi nilikuwa sifahamu sasa hivi naongea na mkono mmoja mmoja na uficha ficha lakini kumbe sasa mkono nikiutoa hivi nitapata kusaidiwa utasaidiwa na nimejia kushukuru kukutana na wewe asante kweli ukimya nimeuvunja siku ya leo uvunje ukimya uvunje ukimya kama alivyosema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tusiwe kimya tusiumizwe wanawake tuna haki hata si wanawake hilo nimelifahamu siku ya leo nashukuru kufahamu hilo nitakuwa mwanamke mzuri ninapopigwa nitajua pa kwenda safi sana kwani nitakueleza hatua zingine sawa nashukuru sana kabisa. Siku nyingine tutakapokutana unipe mengine ili niweze kujua nashukuru hata na mume wangu sasa nitajaribu kuongea naye kwa upendo kwamba tusipigane tukitaka kufanya mambo yetu tukae tuongee kwa upendo hata kwenye tendo la ndoa uniambie mama naomba na mimi nipate hiyo raha maana yani na sukuma sukuma kama kama mnyama naona haki ya kupata furaha. Nashawa kabisa. Nashukuru sana. Kwa siku ya leo nilikuwa nisilifahamu kabisa. Nimekuwa kusukumwa sukumwa pasipo kujua. Sikujua pa kwenda. Lakini nashukuru kwa kukutana na wewe rafiki yangu. Asante sana. Umenifahamisha jambo zuri. Ah, vizuri kabisa rafiki yangu. Safi sana. Yaani nikasikia tena. Mimi nimefurahi umesema. Nimesema siri, nimeona nifiche siri lakini. Wala sio siri. Nashukuru na wewe Mungu kwa kutumia kwamba unicheki vizuri. Yaani usione uoga. Yaani sasa kidogo nafurahi kwamba mpono huu. Pole sana. Sasa nitapona maana nitajua pa kwenda. Labda hii ndio itakuwa mara ya mwisho kupigwa. Ni mara ya mwisho. Nashukuru maana ukimya nitauvunja. Nitauvunja. Ulivyonieleza kwamba utaniambia kitu sehemu za kwenda. Nashukuru Mungu. Asante. Na ngoja tu siku nyingine unipe akili nyingine ili na mimi nyumba yangu iwe na upendo. Asante sana. Sasa ndio. Jamani nilikwambia kwamba usinyamaze ndiyo. Ukipata shida namna hii. Ndiyo. Yaani usiwe kimya. Ndiyo. Na pia ni haki yako kusema. Ndiyo. Na pia lazima ujue kwamba wewe ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Sawa. Na jambo lingine ndiyo. Unatakiwa sasa ukipigwa siku nyingine ndiyo. Unanyanyuka ndiyo. Unasema kwa mchungaji. Sawa. Kwa wale wanasheria ndio kwa ustawi wa jamii wale watu wa ustawi wa jamii wanasaidia sana wanakusaidia ni jinsi ya kufanya unaenda kwa wale watu wa ustawi wa jamii mchungaji anaweza kukusaidia pia ukienda kwake lakini pia baada ya hapo kutoka kwa ustawi wa jamii kwa mchungaji kwa marafiki pia ndio ndipo sasa unaweza mkaenda polisi sawa na polisi sasa wanaweza kuwasaidia lakini kumbuka pia kwenda hospitali. Ili upate matibabu. Lakini ukienda ustawi wa jamii watakuelekeza vizuri, ukienda kwa mchungaji atakuelekeza vizuri ili uweze kupata msaada. Asante sana. Usione aibu. Nilikuwa sifahamu ndugu yangu hilo. Nilikuwa ninaficha. Yani nimefurahi sana nilikuwa sijui kabisa nikawa na mawazo mengi nikaona nitulie tu lakini kumbe nimefahamu sana utakiwa kunyamaza natakiwa ni vunja ukimya vunja ukimya kwa hiyo nitakapopata shida kama hii labda nimevunjwa mkono kwa kipigo ni vizuri nikimbie kwa mchungaji kwanza nenda kwa mchungaji ndiyo. Au kwa social worker ndio au kwa watu wale wa ustawi wa jamii sawa uende ukaseme usinyamaze kimya nilikuwa sifahamu hilo jambo kabisa kwa sababu tuliambiwa na mama zamani unapopigwa na mume wako usiseme uvumilie kumbe nilikuwa niko kinyume ndio maana mimi mwanamke wa Kiafrika nikawa nateseka sio vizuri kunyamaza una haki kabisa ya kusema una haki kabisa kama mwanadamu ya kupendwa mwanaume sasa anatakiwa akupende akulinde akusaidie nilikuwa sifahamu maana mmekutana kwa upendo ndio maana nikapata kilema cha mkono sasa hivi hapa baada ya kupigwa nikakimbia hospitalini nikafungwa mkono lakini na hospitalini uliwaficha nimesema nimeanguka nikideki ukuambia ume
umepigwa. Sasa siku nyingine usinyamaze. Unasema vizuri kwa sababu mume pia ni wa upendo. Ndiyo. Mume anatakiwa atambue kwamba ndoa sio kupigana. Aha. Ndoa ni upendo, ni kushirikiana, ni kuelewana. Na kuelewana. Na mume anatakiwa ajue kwamba wewe una haki sawa na yeye. Nimesha. Na mume anatakiwa ajue, anatakiwa akulinde, usiumie. Maana ukiumia utamsaidiaje? Mtashirikianaje? Hilo nimefahamu siku hii ya leo. Sawa kabisa. Baada ya mimi kukutana na wewe. Safi kabisa. Nimefurahi sana. Asante sana rafiki yangu. Umenipa maarifa na akili nzuri. Hata nitawaambia wanawake wengine. Eh, bwana. Sitakuwa na ukimya tena. Nakunda vikundi vya wanawake ndiyo, ambao wanaweza kushirikishana na kuelezana haya mambo. Sawa, kwa sababu wako wengine pia wanapigwa menyamaza, lakini hawafahamu sababu ya ule uafrika, yani mwanamke wa Kiafrika anatakiwa awe na mila na desturi. Tunatoka mila na desturi za kizamani. Tunatoka tuondoe zile mila ambazo sio nzuri. Sawa. Zile mila nzuri tuzitunze. Aha. Zile mila mbaya tuziondoe. Basi siku ya leo nimefahamu hilo. Na mimi nimepokea. Na siku nyingine nikipata matatizo kama haya, nitakimbia kwa mchungaji katika kanisa langu ili akanipe ushauri, anionyeshe na njia kwamba niende wapi, au niende polisi au niende ustawi wa jamii, lakini nitafanya kwanza kwa upendo, nianzie kwa mchungaji na kwa marafiki pia. Pia niwaeleze marafiki zangu. Ukikutana rafiki zako usinyamaze. Alafu tuunde vikundi. Ndio. Itatusaidia sana. Vikundi vile vya wanawake vya kusaidiana. Maana tuko wengi tunaopigwa, lakini sasa hili mimi sikulifahamu na wengine pia hawafahamu. Vile kundi sasa ndio vitatusaidia kuelewa. Nimefahamu hilo. Nilikuwa sifahamu. Safi kabisa. Na usilazimishwe tendo la ndoa. Ndio. Sio haki. Sio haki. Usilazimishwe kufanya kazi, sio haki. Usifanye kazi sana bila kupumzika, sio haki. Aha. Usipigwe, sio haki. Sawa, yote hayo ni mambo ya kuelezana na kuombana, yani kufahamiana, kuomba kwa upendo. Mume wangu ni anieleze kwa upendo, sio kunisukuma sukuma. Na anaponisukuma tu nikimbie. Ueleze. Yani nisiwe na ukimya. Lakini na mume pia umfundishe. Hishi ndio mume wangu, ili afahamu kwamba wa Afrika tunatakiwa tuishije. Tubadilishe mtazamo wa mila potofu. Asante na kushukuru. Asante sana. Bwana akubariki sana. Amina. Nimefahamu neno nzuri, nitawaambia na marafiki zangu. Safi. Siku nyingine wanawake wote na sisi tutaheshimiwa. Safi. Basi najia kushukuru sana. Asante sana. Wewe ni wa thamani sana. Mimi nimefahamu siku ya leo. Nilikuwa sifahamu kabisa. Nilikuwa napigwa, nilikuwa nanyanyaswa, nilikuwa tendo la ndoa nalazimishwa kila siku. Basi. Kumbe hata tendo la ndoa ninapolazimishwa nipate mwanya nikimbie. Ueleze. Zungumze vizuri. Ndio. Mwambie mume wangu ni vizuri unibembeleze na mimi nipate hiyo furaha. Basi najia kushukuru kwa hilo. Bwana akubariki sana. Asante sana. Maana sasa sitakuwa tena na ukimya, nitakuwa mwanamke ninayeongea na kuwaeleza na wenzangu ili wasinyanyasike. Asante. Asante. Utamaduni wetu unatakiwa kuvunja ukimya na kuhakikisha kuwa sauti za wanawake zinasikika. Tunatakiwa kuwahimiza wanaume na vijana wa kiume kuhusika katika kuboresha haki za wanawake katika jamii kwa ubora zaidi wa jamii yetu. Wanawake wawe na uwiano sawa katika siasa, uchumi na shughuli nyingine za kijamii kwa demokrasia endelevu ya nchi yetu. Kuzuia uhusishwaji wa wanawake inaumiza kila mmoja. Hivyo basi, vunja ukimya, zungumza. Ukatili wa kijinsia ni makosa na aibu. Kupigwa ni makosa, kulazimishwa kujamiana ni makosa. Lakini hakuna aibu kuwa mhanga. Endapo wewe ni mhanga, tafuta msaada. Wanawake ni wenza katika maisha wa kupendwa, kutukuzwa na kuheshimiwa. Mtu yeyote yule, awe mwanamke, awe ni mtoto au mwanaume, ana haki ya kimsingi na ya jumla ya kuto kufanyiwa ukatili wa aina yoyote.